alafu hiyo kitu ndefu. Una compress hiyo kokoto hapo. Sasa ile nyingine ile ya mbele unaona? Na compress upande wa ndani. Alafu ile ya nyuma ina compress upande wa nje. Ume notice? So hii ina compress upande huu na nyingine ina compress upande ule. Vijana wetu sio wanashika kazi. Next time wewe naje aitwa China hapo. Thank you.
hapo. Hata wale watu wanaketi wanasimama kando kando tu. Wanasimama kando wale sasa ile salute ile nini ile? Wakizungusha mikono hivyo maana yake nini? Go ahead. Oh, go ahead. Eh? Ah, na kitamba ya green. Oh, ile ni go ahead sasa. Ndio hiyo. Sasa hiyo ni kusema gari yaenda sasa. Kitamba ya green kishazungushwa mezungushwa kutoka mpaka kule chini. Na ujamaa anaga kio eh, anaga vio. Anaonaje hizo vitamba? Oh, anatoa kichwa. Inaanza pole pole kijinga kijinga tu. Yeni yangu. Manake? Manake nini? Manake nini? Na hii maji na mwagika ni ya nini? Hii maji ni ya nini hapa? Oh. Nairobi hiyo. Na imeingia saa hizi tu. Hiyo ni maji ya show hiyo. Na wakipupu inakuwaga vipi? Kuna collection, kuna mali na connectio hapo. Sasa hiyo ni mikojo. Ama maji ya kuoga. Oh, engine iko nyuma? Engine iko nyuma? Generator. Generator.